Nataka niwaache kwa mikono mzuri. Kitu ya kwanza nikienda nataka mbaki na upendo. Mupendane. Hii mambo ya kugawanya nyumba muondoe. Alafu kitu ingine. Oi. Mimi nataka kuacha. Sababu mimi najua nyinyi bado ni wachanga. Niwaachie Nyangumi. My first cousin aendeleze nyumba yangu. Baby. In the next 2 years, ukume saa watoto mbili. Ndiyo Nyangumi ya kuwa meendeleza boma yangu. Hata wewe mama bro. Senyor. Nawacha kusema. Nawacha kwa Nyangumi. Usiona timi nafurahia kuacha kwa mwanaume mwingine. I have no other way because I'm going. Siseme hivyo. Na hii maneno, mama bro. Sitaki Alexander ajue. Unajua Alexander huwa nakumesia mate. Akiona nimekuachia my cousin Nyangumi atakuwa na roho mbaya. Usiseme. Ondiek hakuna mali unaenda ukufi. Daddy, I'm coming. Ukufi. Alafu uende huko kwa madukani uninunulie matunda. Especially hii inaitwa kiukamba, ndio mimi napenda sana kukula. Tafutie mimi kiukamba, alafu nitafutie ile pilipili ile kali. Ah, hello baby. Hey, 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 how are you? Hey. Ni kasa mama ni nyo. Bana sasa huyu ni mmoja wa wale warafiki zangu. Meet Alex. Huyo naye anaitwa. Hi. Huyo naye anaitwa Becky. Naitwa Becky. Baking powder. Hapana, Becky. Powder. Becky. Nilikwambia Becky si Becky. Anaitwa Mbeki. Mbeki. Wacha niandike kitu. Hi. Hata waiza wa yu. Niko poa sana. Tatumia nini saa hizi? Kuna champagne. Shawat? Champagne. Kilo ngapi unataka? Ni glass, si kilo. Champagne wekwa kwa glass. Alexander, si umarete supu weweke kwa glass. Sijasema supu, nimesema champagne. Tuseme tu out of stock. Ukiniita hapa, lazima uko umejipanga. Mi uwezi kuja kunileta kwa kibanda kama hii. Wow, unafikiri hii uko naiangalia. Unafikiri mimi ni mtu wa beni mbili. Unajua vile unakaa mshamba kwanza? Ati mshamba. Nani alikuvalisha hii? Unaweza vaa blue na green? Nina kuita niko. Unaanza kuniita mzamba mbombavu na unavaa nguo ya mtoto. Toka hapa! Toka uende! Hata sioni nyama ya kutingiza, ungetingiza hata niko na mingi kukuliko. Makoha sabundi ni Ondiek. Ondiek, si wetu tena. Ondiek! Hata meni tu. Bako Ondiek ya kukule ka papa! Ondiek ya kukule ka papa! Ngocha kwanza, unana nini tena sati na unafanya hini? Unataka ta nini? Wacha kushili, kushili. Sema tu mami. Unajua hii maneno? Ndiyo. Nani Ondiek ya taki maneno yendelea sana. Unajala meenda wapi? Nangela, yendo shiako. Sasa mimi wacha ni mpeleke hii kiyokamba, lakini imanena itakane upikipike tunduru, nduru. Zona nata mimi mekuja tu niki pole pole, niki usunika tu pole pole. Sasa wane tu unataka. Wacha kulia paesi. Basa, wane usilia, umesikia. Siwezi kapita. Sasa ni nini tena makohana, tumesikizana vizuri ukasema utalia tena. Nilikuwa na kuita, uje nikupatie mfuko. Uweke tu hizo vitu ndani, sikuwa nalia.